بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله الحمد لله كان وعلم ما كان وعلم ما سيكون ثم كان كيف كان يكون وبعد baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tupo katika muendelezo wa kukumbushana mema na kukatazana mabaya, kama alivyosema Allah Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho una manufaa kwa wenye kuamini. Leo mada tulioandalia ni kuhusu zakatul fitri. Kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani upo ukingoni, tumeamua tuiandae mada ya zakatul fitri kwa sababu ndio kile tunachokielekea. Kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa zakatul fitri ni faradhi kwa yule mwenye uwezo. Na pia faradhi hii ipo kwa yule mwenye kutoa na yule mwenye kupokea. Zakatul fitri kwa maana ya kawaida ni zaka ya kufuturisha. Zaka ya kufuturisha siku ya Idi. Idi al-fitri, zaka ile ndio siku inayoliwa. Na ule ndio muda sahihi wa kuitoa zaka hiyo. Zakatul fitri, muda wa kuutoa ni baada ya swala al-fajri na kabla ya swala ya Idi. Huu ndio muda sahihi kabisa na ndio unakuwa na fadhila nyingi zaidi. Lakini inaweza ikatolewa baada ya kuandama kwa mwezi, kwa maana siku ya Idi inakuwa imeshakamilika. Pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ili siwe ugumu kwa sisi Waislamu, unaweza ukaitanguliza kabla kwa muda wa siku moja ama siku mbili. Kima cha kutoa zaka hii, zakatul fitri, imekadiriwa kuwa ni pishi moja, ambalo pishi moja kwa mazingira yetu sisi imekadiriwa kuwa ni kilo mbili na nusu. Hii pishi moja inahusisha chakula pendwa katika mji. Sasa ukija katika mazingira yetu sisi hapa Tanzania, chakula pendwa ni wali. Kwa hiyo inakadiriwa kutoa wali kwa pishi moja na nusu. Lakini kipindi kile cha Mtume ilikuwa inatolewa pishi moja ya tende ama shauri, ambayo wasomi walisema ni aina ya nafaka ambayo inakadiriwa kuwa ni ngano. Ndio kilikuwa chakula pendwa. Wanaostahiki kupewa zakatul fitri ni maskini na mafakiri, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika surati At-Tauba aya ya 60. Hekima ya kutoa zakatul fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea katika hadithi iliyopokelewa na Abu Daudi ya kwamba amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri kwa aliyefunga, kwa lengo la kumsafisha kutokana na upuuzi na uchafu. Ila uchafu uliongelewa hapa ni ule uchafu wa maneno ya ovyo, maneno yasemayo ovyo, yani maneno yasiyofaa katika kipindi chake cha funga. Vile vile ameelezea pia hikma ya kutoa zakatul fitri ni kwa ajili ya maskini na mafakiri kupata nafasi nzuri ya kimahitaji katika siku ya Idi, ili kuepukana na kuombaomba na kuingiwa unyonge katika siku hii ya furaha. Kwa hivyo, watukufu wa Islam, tumefaradhishwa kutoa zakatul fitri kwa wale ambao wana uwezo, na pia tumefaradhishwa kupokea zakatul fitri kwa yule ambaye hana uwezo, anastahiki kupewa. Kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul karami ma kalla wa dalla, ubora wa maneno ni machache na yenye kueleweka. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mbike TV, tunakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Shima alaikum.